This is what Raila said in Kilgoris. Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Raila Molo Odinga, Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Junet, Mheshimiwa Conchela, Mheshimiwa Olekenta, Mheshimiwa Senator wetu Ladama, na viongozi wengine, hamjambo. Mimi kwa wakati huu, Mheshimiwa Rais wa tano, mimi naitwa Charles Sunkuli, katibu mkuu, na mimi ni mtoto wa hapa hapa. Nataka tu kusema karibu sana Enosa N, karibu Transmara. Hapa ni mahali ya miwa, na kuna factory hapa, na hapa watu pia ni wakulima. Watu hao watapenda sana kukusikiza kwa maneno ya miwa, na pia maneno ya maziwa. Na pia kazi ya vijana ambao wako wengi hapa. Mimi nitachukua nafasi hii kusema kwamba nataka kumwalika Mheshimiwa Conchela aweze kuchukua ratiba kutoka hapo. Karibisha Mheshimiwa Conchela. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.